wafane marwa ngamono wasawatimizi wafange tawaf waswali makam Ibrahim wanwe maji ya zamzam wende swafana marwa ngamono wasawapua zenyile walekeza wanaume wanawashe watungo mnambidi ngamono wasa wafanye za ufanya waswalo msirini hamtume Madina wazurule kaburi la mtume waroha wende Maka wende watufu ya Kaaba wafanya wa umra watimizi wapashia zilangamia ngwaeleke yao gharimu ayensi ya Iraki. Ngwa wangabi, ngwa wasuwasanduz. Person, wanrumengu mfukare na waili, 72. Nga mwono formasyo saziroga, yedhomana guverner ulo harimwensi ya Iraki, ya hansiwa ni mru wamba Yazid, ikawo ya guverneri woi wamba Ubaidillahi ibnu Ziyad. Nga mwono guverneri woi, Guverneri Jinrubi la roho nziro na ye hamba ya Islam. Habali ya majaishi wa Kislam waje wazie Husaini Honziani shakwa tumzia basi waje wa uwe mjuhu wa mtume nefami. Watukufu wa Islam gamono Abdillahi ibn Ziyad habali ya jaishi la 4000 person. No, no. Engondo wa wane na wanruwanga. 72 person o winji wana watiti na wana wash wasenka na diza ewa hurende bozalim ya Ubaidillah ibn Ziyad hurendeje wabali ya majeshi zihwizine engondo wa wane na majeshi udawa Engondo wa wane nando 4000 kujabali ya 1000 militaire 2000 no 4000 na haina silaha kali za wana na haina upanga mhali wa wana nezi antibali za uvaya hozungoni nezi shevali nkali na jeshi la mvu kulibali ya ngamondo wa wane nando Hussein ya londa ina wanawash na watoto watiti subhanallah ngamono ya situation isangio très compliqué yenzia isaibalo ngamono Hussein ngonziani nguwaswili harimwensi ya Iraq harimwa ya place ya mbawo Karbala Karbala Ngamono nga kotsoyi ulonziani ujo ya la Iraki. Himani mrambu wenro ze suruaya haukanga mono hama. Ngula uliyo Husaini ya mnike formasyo. Ewe ndo wabibu mkanabara karikurambu wewewe wa la Iraki unikawa Husaini ze formasyo. Woi al-Firazdaq. Mashallahu ya Firazdaq. Rinikemba formasyo nga mono Firazdaq. Hasangu julizo mjuhu wa mtu ume formasyo. Ngumuziso eira kingwa woje Firazdaq ngumambiyo Husaini ukakulubuhu maka Walakin suyufahum alaik Zero hoza hawa ngizo wadzimanawe Shaze mpanga za hawa Ngazijo hutambaza bu Husaini Msuo na ukango joka ufuka we wasulio Wahupara Wamba wende Izoko ili wanrolo eira kingwa uhanzao bu Husaini Zero hoza hawa kweli uhanza Kwa hanzao, wede mjuhu mtume. Shaze mpangaza hao. Gazi juhu uwa. Namnaje, hamba mapesa ya Husein. Kwa hanzao, shawu hanza mapesa. Ikawa ni kwa mapesa na plus. Kwa jodi waze mahaba hao, wenao. Wadi waze valeri ya hao. Wahukaushie wahue, nabalangu wa hanzao. Shau hanza mapesa na plasi na sheo. Wau hanza kweli. Shau hanza na mapesa. Kawali wa mna riali wa ni kwa gazi. Izo bo Husaini wa mbilwa ni Firazdaq. Izo ato wakomori wonizo. Tindo wa Iraki basi. Hato wakomori wenji. Tipia wenji wonizo. Wau hanza. Wa uhimilia huwasaidia ukawe nao baseka wa jamra jaja wa ninkahaz
Hawani kanarian, otso hudiwa zahama woko ahuchi. Hata woka pre ufe, nabala waka wonawe. Nabala huka wanza, mka wananya, mka hanzana. Vala mru hawani kahazi wafanya. Vala mru hawani kapostu watuparo kanizo. Vala mru hawani kashewa watuparo kanizo. Vala mru hawani kamapesa watuparo kanayo. Baseka uwaje wa hundumruaji. Hawani kamapesa ha. Manruaji. Woto hudiwaza. Wahulawa. Ukwa kanaha janawe. Hata wukapre. Wahangamize. Ufe. Mruya uzisa. Ewala ndobe urongo wa udeyo fulani. Wala fulani. Ha? Ulande ya kamta hazini handani. Ha? Ulande ya mune saiduna yenu. Olande ya mbahiza. Aha. Olande ya mnikajau. Aha. Ya tuabia hiyo bofirazi dek. Yungiyo na hata wakomur. Gamisuiri ukanga wajuti ya jeemu yabo wazikubali. Gamisuiri ukanga wenji yabo harimwe darasa wajuta pe jeemu yabo wazikubali. Zendrongo izombe izonga rizio nao. Gazihundra uanru wenji. Waka wanza waka na roho njema. Wandu waka wambabala mdungu wanzo. Shabala masikini. Imahaba ya uwa ya ransi. Imahaba ya uwa ya towa. Haukawa ni kwa mape sana hazi. Waka ushi ya wandu. Na wenji mru yako wanza. Mru hawasaidia. Ola hava hiza ola. Ola mlekezi ze maesha. Ola hende hapara mape sa hamloza. Haloza ola. Hamwene sashewo na utukufu. Baseka waja wahundu mape sa manru aji. Wahundu mruaja waninkasayero. Woto diwa za wala ya tende ya msaidia ya kaumanza heroho. Madala wajamro mnika milero. Yeto diwa za wala ya tende ya afa ya furaha sibabu ndaye. Eudala ule afa afuha ule awona mawondo. Yeudiwa ze mahaba ya lena mna waka hanzana. Uka ula mwananya, ula mwanzani wahe, ula jawo. Wawudiwa za hizo. Madama hundumro wajamnika mapesa mrukatina. Badiba nuhale tika natikunika. Aba hantina. Yengo tojo nienga, wandi so nienga bari fulana unikama pesa udondea, yengo tojo nienga unangamize ba fulani haunikamba hindu fulani, yengo tojo nienga baha unisijini, untine mafitina, unimenye ba ntina mapesa unika ntina za uhurenda, yeudiwa zembabi na ufangilia, badi tufangilu wakati nakana, badi tifanya hizo mbabi na shinda, tifanya hizo na shinda ya baha ntona, hurengea adui haunikama pesa, yengo nikaushio. Ya mutoto kushinda waniliba zenjema. Shauti ndeye. Utinrende nai. Yude namna wakomori wenji. Wenji wakomori. Maskini ngoone tobi ya iyo. Ya kano wanru. Wa Iraki alfirazdaki hamambia Hussein ukana. Nga muhambio ye verite. O wanru walo Iraki iho. Ngwa wanza wakeze roho izo kweli. Wa ujibwa nawe. Waende mjuhu wa mtume. Shangami mhara na nrongo. Hindini. Wohanza mapesa tsena hako. Hauke mapesa wawianza. Ya wonga mreleyo. Wakati wajuli wa mapesa. Bangu wajuhu kaushia. Na wawanze hata. Shaika waono mapesa. Marke. Larja. Wajuhu kausha wahuwe. Memu ngwa wanzao. Zero hoza uzo. Wajuhu kapre wahuwe ufe. No wahunre mapesa. Watukufu wa Islamu wa. Jamalif. Na rihensi ya firazdaka. Bahasa ngwambiyo Husaini Deba, Husaini hasa hadisi yena firazdaka. Avance ye voli sangenda watukufu. Ngamono Husaini ye masihu ya saya waswili. E masihu ya ushele wa emwezi kume ya husi kuwambwa wa ashura. Nde masihu ya ushele wa emwezi kume ya homwezi wa muharram. Omwezi unuja wari joka utsaha omwezi ye mardi. Ndo usiku rijoka ufunga yetumu ya mbawo ashura. Nema narifungawo yetumu. Ndabo mnyezi mngu ya sove ya hifadhi. Mtume Musa ya tulo ya nifirauna. Usiku wawo wari kufunga yetumu. Habo mngu ya hifadhi. Mtume Musa.
usiku wao ndio usiku Mwenyezi Mungu ya hifadhi mtume Nuhu alayhi salam le jahazi laha la tuzama la yabo juu ikande mwezi kume yo toujours usiku wao ndio usiku wajirikiswa zinji za mitume usiku wao ndio usiku ya uloya mjuhu wa mtume Hussein edati ndio uyo uyo ikawa sufunga tumu heza mtume Musa ye mwezi kume 10 juri ambao Ashura iyo ndo usiku uwo meme jour emjuru wa mtume ya uloya ngamono ye masihu usiku mwezi shenda inuriko hamba nde tasua ushelewa ye mwezi kume ngamono Husaini hasaha unjilia ye famia hahe hajuwaze khabaruka zenzia zisazibalwa ni majeshi zihuzine na ungo unaze sila hankali wabali wanidhama na wamba Ubaidillahi ibn Ziyad ngamono Husaini asambi luaze formasyon pia Husaini ye masihu ya mwezi shenda ushelewe mwezi kume haunjilia ye famia hake wanti pia hambie mwanamsho hake Zainab hambia owana wazalwa ne mwana hake Hassan rowalona 18 rowalona 20 rowalona 15 hawambia ukana ngani mrongozoni Husaini letzina ya surno hado hambwa Abu Abdullah letzina la hake Husaini shaya surno ya kuparo haku hado ambilwa Abu Abdullah ndaila hamasi wa komori kamrungu paro mruka bumbaba zena dekelila bumbaba li yani ka mrungu mtukuzo wanwado mpara Abu Abdullah yani yuparo Abu Abdullah hama dekelilo ka bumbaba isha bumbaba suma bumbaba li bumbaba dekelila fu yado paro keloka Abu Abdullah Abu Abdullah hii hawa tsanganya wanti pia hawa rongo za hawambia ngani mtahoni nyonti pia ruhusa na idhni mnisamihi baze formasyo zani wasu ili ndokana ikaridu avance banu letasilija umahalarili yobanu ngarju uzingiziwa ni majeishi watimu katmili wasango ukaribu risari wasu ilo harumwe plasi yambo Karbala harumwe nse Iraq ya wakatongo uhule mbabina hula wanruwana ukango juka yyo mijia hule na hule wasawala harumwe miji hoze kufa za izo pia mwajao wasango karibu ne plasira wasuli ambao Karbala kairi wanruwa wanja wanitahe mimi na wati parono wanruwa Iraki nendena ni kuthwamana nendese owa Islam nisaidie wa umma nisaidie owa Islam walo duniani tiyo watolo wa majeishi zihuzine wabalia wajewa ni uwe nti wasuli homjini nitilindo hao ngani mtahoni nyonti pia nyinyi wanahangu na nyinyi wanasho hangu na nyinyi wanama na nyinyi familia hangu nyonti pia ani mtahoni radhi mridi mpashie zengamia mrejei Madina watike mruwe ya ujotabishiwa watike mruwe ya ujokoza bawa ukwatina hajanani nyinyi shawaja wa nsahemimi mjuhu wa mtume Husaini mtujuhu wa zabarindi ni wanzuwa ni uwe aizo kairi nyinyi mrejei mwanamsho hangu Zainab rejei wanahangu Ali rejei mwana wake mwanama Hassan uparo Ali rejei mwanahangu mtiti ulona siza Kasim rejei nwanahe wanama na mrejei wakati yo mimi ikanga muloyani uloyamiche nyinyi suwa sanduz person na mrejei Zainab hajuha rahim Zainab hamba ya akhi ya Husaini. Hamba ya akhi ya Husaini. Mwana ma Husaini. Lan narja wala natakakar. Karina urejei wala karina udeplase. Lan natruka kawahida. Karina uhuransi uloya waweche bu Husaini. Ngasi washashi suwa sanduzu. Owenji wanuwa na ziwa na watiti na wanawashi. Yawe mrumdu hazulo ya wonga siwa raru basi. Wanrumadu haziwa wole walo vanu ratuwa basi. Dawebo Husaini na Zainab engene wasa ya Ali. Ali mwana aho na mi mwana mshu aho. Sinderulo wahu basi. Wadunga wana ziwana. Kare na urejei na wake 18 na wake 15. Madha nakulu li habibik Engar jwambi ya mtume hindri nensu wa kiyama Ikarende nensu wa kiyama mtume haruzisa
namna jemwa dunga na nemjuhu wa hangu, majamwa mrantonzia ni ya uloya wa yeche. Engar jujibu mtu merambiri reje imadina, rika wa harari tife, rendiri mranti honzia ni wa yeche. No, no, namutu maak au nahya maak. Zainabu gambangari jufa sinawe, au rivive sinawe. La ya Hussein, namutu maak au nahya maak. Zainab binti Ali. Zainab binti Ali. Zainab, sœur de Hassan et Hussein. Zainab, fille de Ali et Fatima. Zainab. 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 ما هذه الشجاعة؟ وشجاعة ومسبوتي ومنمشي وشندو ونومي وشندي ونومي وينجي دنيان وشجاعة ومسبوتي دكري سيرنغوا كوانو ديبلاسي كواتو روغا كواتو مرانسي نارلندلة تسليجي ازي جوكا هجا نزيجي Tuwemba hindurulo niyo shahula rile. Shahula shitolo ye masihu wali. Walinda ule trasi wanjie emwezi kume ya husi kuwamba o jur de ashura. Ika usi ufunga tumu hasiba budu msofi wa mtume Musa alayhi salam. Usikuwa uja tena uja mziro harima wa umati Muhammad. Ngamono wasa wali yemba hindru wasa waswali. Walekeza mna nyumba mtiti. Wafanya mna khema ili walazo wana, wafanya wana khema, watiyo wanru walala, walekeza wana miri wa rengembangu wa wafanya mna nyumba mtiti, watia owana walala, walekeza wanru wa repoze, walale wa repoze, Husaini baheha lala mna hindrungu repoze, ngamono hajuha. Husaini, eurede, amono juhe masiu. Na leta sinde deba. Gamonungu paro zaina bungonzo ya mwambie nrongo wanru watishie. O watoto watishie. No wana waloba la watishie. Engu mwambie ndi. Gamono hamparangu mnongoneyo ya Zainab. Lakad raaitu Rasulallahi fil manam. Ya Zainab. Bona lalaba la tsiwone siwa mtume Muhammad bo Zainab. Ambati wonu mtu metabirini. Wonu mtu metabirini naam. Mtu mehambiyaje. Hamba kala li ya Husaini isbir. Watahammal kalila. Fa innaka amma karib. Satakunu ma'i huna. Allah. Zainab. Matuzi ya mshindi Zainab. Ya mshindi Zainab. Lazima imatozi ya mshindi. Imatozi ya shindi Zainab. Hauka Husaini hamambia ukati wono tabiri man. Ambati wono mtume Muhammad. Hanambia ukana ya Husaini subiria ureziste. Bati hale yabo. Ngojo kaurangaria hunu rilio sisi. Dans quelques instants, où tu repars au niveau. Dahu, tu m'engue dahu, tu m'engue akhira, tu m'engue mbebon, tu m'engue harimu mbebo ya Allah, harimu ze jardeza hembebo za kabrin, go harimu ze jardeza hembebo kabrin. Dans quelques heures, où tu rangaria van. Zainabu haroha matozi. Watastahikid. Hustahiki uroge matozi. Haukake jabira muda. Huyenshi hufiwani kokuwa hako.
kujawahi wawa na kukwa gharo Khadija bu Zainab ya uzali ya mzadza gharo Fatima kujamona. Huyashi huono mtume bu Zainab. Huono mtume yehifa mbaya haho mtume hafu. Huyashi kawajamira muda. Huono mzadza gharo Fatima yehifa bu Zainab.